Naam, hujambo na karibu kwenye habari za siku ya leo. Nafahamika kama Brian Kipukel. Naibu wa Rais William Ruto anasema ataendelea kujipigia debe kwa ufanisi wa miradi mbalimbali ya serikali ya Jubilee katika miaka 10 ya uongozi wao. Akijibu tuhuma za wapinzani wake wa kisiasa kuwa alifelisha serikali ya Jubilee, Ruto alisema hastahili kupewa mafunzo kuhusu utendakazi wake akiwa ofisini. Nataka niseme tu jambo la mwisho kwa viongozi, sisi wote tulio viongozi. Tafadhali, viongozi wote katika taifa letu la Kenya, tuwe waangalifu wakati tunaendesha kampeni zetu. Tunataka tuwe na kiasi na tusiseme mambo ambayo yanaweza kutugawanya kama Wakenya. Sehemu kubwa ya Wakenya wenye hamaki wametumia mitandao ya kijamii kupinga bei ghali ya bidhaa muhimu. Katika siku za hivi majuzi, Wakenya wamelazimika kujifinya zaidi kumudu bei ya vyakula. Kupitia alama ya reli hashtag lower food prices iliyokuwa ikivuma kwenye mitandao ya kijamii wakati wa kuwasilisha ripoti hii, wana mtandao waliomba serikali kuingilia kati na kupunguza bei ya vyakula hivyo. Kwa washukiwa watatu wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab wameuawa katika makabiliano na vikosi vya usalama eneo la Tabaka katika kaunti ya Mandera. Kwa mujibu wa polisi, takriban wanamgambo 10 waliokuwa wamekusanyika katika eneo la kutekea maji walifumaniwa na kikosi cha usalama kilichokuwa kikilinda eneo hilo. Silaha tatu zilipatikana eneo la tukio, huku wanamgambo wengine wakifanikiwa kutoroka. Gavana wa Busia Sospeter Ojamong amedokeza kuwa atawania kiti cha ubunge cha Teso Kusini katika uchaguzi mkuu ujao wa Agosti 9. Ojamong anatumikia muhula wake wa mwisho kama kiongozi wa kaunti hiyo kulingana na katiba ya mwaka 2010. Hivyo hatua itakuwa njia mwafaka ya gavana huyo kuendeleza makali yake ya kisiasa. Akitangaza hatima yake kisiasa, Ojamong alisema atashauriana na wapiga kura wa eneo la Teso Kusini kabla ya kufanya maamuzi yake. Wakazi wa Mwingi katika kaunti ya Kitui wanaomboleza vifo vya watu watatu, wawili ambao walizama katika bwawa la Kei ya siku ya Jumapili Februari 20. Tukio hilo lilitokea baada ya wanafunzi wa shule ya upili kuaga dunia walipokuwa wakiogelea katika bwawa hilo, huku afisa wa polisi Daniel Kasina alizama akijaribu kuokoa wanafunzi hao. Naam, kwenye habari za spoti, weekend iliyosheheni burudani na ya michezo hatimaye ilikamilika, huku mashabiki wakitoa moyo wa shibe, ishara kuwa walipata burudani tosha jinsi tu walivyotarajia. Miongoni mwa makubwa yaliyotendeka weekend hii, Bandari kumpiga kalamu kocha wake, Tottenham Hotspur kuilaza Manchester City, huku Harry Maguire akifungia timu ya Manchester United, na Pierre-Emerick Aubameyang kufungia timu yake ya Barcelona kwa mara ya kwanza. Huku nao miamba wa soka wa Ufaransa PSG wakipigwa mabao 3-1 siku chache tu baada ya kuwalaza mababe Real Madrid. Naam, habari hiyo ya Maguire kufungia timu ya Manchester United ndio inatuleta mwisho wa habari zetu za siku ya leo. Waswahili wanasema kizuri kipewe sifa, na basi acha niwatambulishe wale ambao walifanikisha habari za siku ya leo. Mwelekezi wangu akiwa ni Steven Wanjohi, naye mpiga picha akiwa ni Agnes Karioki, nami nafahamika kama Brian Kipukel. Kwa heri.